Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya Simba wanakuambia kila mechi kwao ni finali, na wanazihilisha katika michezo hii ambayo imeweza kusalia katika ligi hii ya NBC Premier League, na wanazidi kupunguza gepu la pointi na kinala ambaye amekaa juu, ambaye ni mpinzani wao wa jadi, ambaye ni Yanga, ambaye ameweza kuwapita kwa sasa pointi 8 baada ya ushindi wa leo ambao ameweza kupata katika dimba la kwa Mkapa. Dakika za mwanzoni kabisa, Kibu Dennis dakika 14 anaingia kimiani, lakini pia dakika 30 John Raphael Boko anashinda tena na linakuwa goli lake la pili katika ligi ya NBC Premier League, na vijana mtaani wanakuambia gari limewaka. Lakini kwa jinsi ambavyo klabu ya Simba wameweza kucheza leo, lakini pia na majeruhi na wachezaji wao muhimu kabisa, lakini pia wachezaji ambao wameweza kupewa nafasi, wameweza kuzihilisha ni jinsi gani ambavyo wanaipambania jezi ya klabu ya Simba na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-2. Na msemaji wa klabu ya Simba anakuambia hawaamini macho yao, na ifazini picha za msimamo wa ligi baadaye, wasije wakaanza kukataa. Na unaona jinsi gani ambavyo klabu ya Simba wanazidi kupunguza gepu la pointi kuelekea katika kumsaka kinara wa ligi ya NBC Premier League, na wanakuambia kila mtu ashinde mechi zake, na klabu ya Simba wanashinda mechi zao, na wanawaangalia watani wao wa jadi ambao ni Yanga. Na baada ya ushindi wa leo, klabu ya Simba wanaelekea katika mchezo wao wa Azam Sports Federation Cup. Baada hapo wataweza kurejea tena katika mchezo wao wa NBC Premier League, na maandalizi yanaendelea, na mchezo wa leo unapata taswira kuelekea katika mchezo ambao unakuja, na wanazidi kufanya vizuri. Bwana, usahau kusubscribe.